Mambo vipi hasa? Bana kwema ndugu yako. Shwari. Bana, kwanza mimi na changamoto ambayo naona inajaribu kunisumbua mimi. Sio mimi tu, nadhani baadhi ya watu wengi hii changamoto inakuwa inawasumbua. Hii changamoto bwana ni sisi watu mfano wa wafanyabiashara, watu tunaozunguka. Labda leo uko mkoa huu, kesho uko mkoa huu. Unaweza kujikuta uko safarini, kwenye safari yako labda umetoka Mwanza, unaelekea labda Shinyanga. Bahati mbaya zaidi umefika Shinyanga ni majira ya usiku sana. Labda hata saa 5 saa 6 katika kuzunguka zako pale Shinyanga, umetafuta sehemu lodge, guest house hizi. Umetafuta sehemu, umefika pale, umegonga pale, umeingia bana huku na huku, umeelekezwa bei, umelipia bei yako pale, labda chumba ni shilingi 20,000. Ukiangalia huo muda ni saa 7 na labda na nusu, unaenda zako kuoga, unajiandaa, ile umelala tu kidogo, kama unavyojua safari zilivyo, eka za safari. Sasa umelala tu kidogo bana, majira mara saa 3:30 unasikia umegongewa konko. Bana, muda wako umeisha. Lakini nikijaribu kuvuta kumbukumbu, hili swali liliwahi kujadiliwa bungeni. Swala la loji, mtu akilipa pesa yake loji ni masaa 24 anatakiwa alale. Sasa kwa nini serikali inashindwa kulisimamia hili swala? Mtu analipa loji saa 7 usiku, inafika saa 3:30 anaondolewa kwenye chumba. Unakuta bado una usingizi, ndio unatakiwa upange mikakati yako. Sasa ndio umefika kwenye mkoa mpya, uanze kuona jinsi gani unaenda kushughulikia zile biashara ulizozifanya. Kusema ukweli, hili swala mimi linanikwaza sana. Serikali wanatakiwa waliangalie. Mtu akilipa hela yake loji, iwe kweli ni masaa 24. Sio unalipa loji unalala masaa 6, umeshaamshwa, pengine huko na baby pembeni umetulia naye. Unaanza kukurupushwa yeye mara mwanamke eti avae haraka kweli. Masaa mangapi tu yale mmelala masaa 6, mwanamke anakurupushwa. Mimi kusema kweli hili swala linanikera kidogo. Sio wanasema unaongeza hela. Sio wanasema unaongeza hela. Kuongeza hela sio tatizo. Kuongeza hela ilifuatwe sasa taratibu. Chumba mimi nikilipa nilipe masaa 24. Ndio siku inaisha. Au utaratibu wa usajili wa guest huenda mimi si hujui. Lakini ningeomba ufafanuzi ndugu zetu hawa vyombo vinavyosimamia haya masuala ya guest wajaribu kuliangalia hilo. Si kusema kweli ninatusumbua sana. Ujumbe wako utafika sehemu husika.